Naibu Rais William Ruto amewakashifu viongozi waliokuwa kwenye upinzani akisema walishindwa kutimiza wajibu wao na hivyo wamewasaliti wa Kenya. Akizungumza kwenye mkutano wa kampeni wa muungano wa Kenya Kwanza huko Kajiado, Ruto amesema viongozi hao, ikiwa ni pamoja na kinara wa ODM Raila Odinga, wamewafeli wananchi kwa kukosa kutimiza wajibu wao wa kuikosoa serikali kuhusu ufisadi, uhalifu na kudorora kwa uchumi. Ruto aliendelea kutoa ahadi kochokocho kwa wenyeji iwapo watachaguliwa rais wa tano wa taifa hili. Si mnajua hii mashindano ni kati ya timu yetu hii na timu kitendawili? Si mnajua hivyo? Ama na hii mashindano, si mnajua ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Ni mashindano ya kazi. Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Si bwana kitendawili alikuwa prime minister? Si mimi ni deputy president? Si kila mtu amepata nafasi ya kuongoza? Wacha tuwaje ya Kenya hapa Kajiado. Hii Kajiado. That's all on. Hii Kajiado, mimi nikiwa deputy president, tumejenga barabara kutoka Ngong, Kiserian, Esinya. Kutoka Kajiado, Imaroro, mpaka kule Isara. Ya kutoka Ngong, kwenda Suswa. Ya kutoka Bulbul, kuja Rongai. Kilomita 300 mpya ya lami tumejenga Ngong. Sitima mulikuwa nae watu 30,000.